nurseries ambaye tunafanya, tutaendelea nazo, alafu tutatoka hapo tunapanuka. Sisi si, tunaweza kuwa na mbuzi. Ndio saida mkienda huko nyumbani, mtu ako na mbuzi anaangalia, anaona anajua ako na kitu chake ambako iko nayo. Kuna mambo ya nyuki, kuna mambo ya ushanga, kuna mambo ya ukulima. Na ninafikiri tukiendelea kutoka hapa, hii miche ambaye tumepanda hapa, tutakuwa tukiwanunulia. Na pia kwa mashamba yenu, kwa sababu naona tumepatiwa kiwango ya milioni mbili, mimi na mzee. Na sinazima ni sukume mzee. Amepatiwa apande miti milioni mbili. Kila mwaka kwa miaka kumi. Sasa, tutaotesha na tutapanda. Na mtu atakuwa naenda na hata kwa shamba yako, pale kwa mpaka, mtu lazima apande kama 200. Mpaka hivyo. Sisi ndio tutakuwa taa katika nchi yote. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana kwa kazi yenu, na ningetaka kufikisha ujumbe huu kwa mama yetu Dorcas kusema kwamba wamama wa Kajiado South wengi hawakupata fursa ya kwenda shule kama mimi na wewe. Lakini kwa wewe kuongeleshwa na Mungu, kwa wewe kuleta mradi kama huu, sasa hivi talanta yetu ambayo wamama hawa wako nayo inaonekana. Tumejua kwamba talanta ile walipewa na Mwenyezi Mungu ni kuu kuliko ile ya darasa. Na asanti kwa kufungua hiyo njia. Wacha Mungu akubariki, Mungu azidi kukupatia hekima unapotuongoza kule juu. Sisi tukiwa hapa chini tutakuwa watu wa mkono yako, tuweze kufanya kazi pamoja nawe, ndio jamii zetu iweze kung'aa na tuweze kujenga Kenya yetu iweze kuwa nzuri. Na asanteni kwa amani ambayo mumeweka kwenye mpaka. Asante sana.